ati saizi wanasema ati ile mabaki ya Jubilee. Sasa wanatusumbua na Jubilee nini? Jubilee tayari iliisha na wao ndio walimaliza. Si hawa watu wote wanajifanya bado wako Jubilee, wameshahama wameenda ODM. Na sisi wengine tumehama tumeenda UDA. Si sasa hii Jubilee tu ifungwe? Ama namna gani? Sasa wanatusumbua ya nini? Ati sijui wanataka kutufukuza. Mnatufukuza kutoka wapi na nyinyi tayari mulienda ODM?